mapenzi ya Mungu. Tunaweka bilioni mia vile tumepanga ndani ya Big Four kwa mambo ya housing, processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mnanielewa? Jambo la pili, tunaweka pesa kwa mpango wa kazi, kwa sababu sema kazi ni nini? Kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili hiyo biashara yako kidogo siku moja iwe biashara kubwa. Hawa wafanyabiashara wengi wadogo wadogo hawa, sikia, tunaongea mambo ya boda boda, tunaongea mama mboga, tunaongea watu wa kiosk, tunaongea wale watu wanafanya ile inaitwa micro medium enterprise. Ni kwa sababu asilimia 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini hawa. Na shida ya biashara ya hawa watu wa chini, wako na matatizo. Kama sio mvua inawapiga, hangaisha. Kama sio mvua, kama sio askari watesa, kama sio wanasukumwa na mashailok, kama sio Shylock wamekopa pesa Fuliza, na kama sio Fuliza wameingizwa ndani ya CRB. Ni kweli? Ndio mimi nasimama hapa kuwaambia, ili tuwaokoe hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawawezi kukopa pesa kwa bank, hawakopa pesa mahali popote, hawajulikani. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa. Wewe ukienda kukopa pesa kwa Shylock, anakupatia 1,000, anakuambia jioni urudishe hiyo 1,000 na 100 juu yake. Biashara gani utafanya upate 10%? Many. Inawezekana hiyo biashara? Ndiyo sababu wengi wa hawa wafanyabiashara wa chini wameweka kwa CRB na watu wa madeni, kwa sababu ya kukopa kwa Fuliza na kukopa kwa Mashailok. Ndio hawa watu wengi wako ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema mwaka ujao tunabadilisha, tunaweka pesa ya serikali vile tunaweka pesa ya CDF ya kujenga shule na kulipa pesa ya basari. Mwaka ujao tunaweka milioni 150 kila constituency ya kupatia hawa mama mboga na boda boda waweze kufanya biashara katika kila constituency. Yenye mnanielewa, watu wa Rabai? Tunaelewana? Nawaambia vile muliniita hapa mkasema nyinyi ni wakulima wadogo, tukawapatia tractor moja. Mimi nawaambia mwaka ujao weka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tuwasaidie mupate mbegu, mupate mbolea, tupunguze gharama, tuwapatie maji, tuwapatie matrakta, ili tulime chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kaunti kama Kilifi inasikitisha ya kwamba bado kuna wakufa njaa miaka 50 baada ya uhuru. Mimi nawaambia next year tutahakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha, na tutahakikisha kwamba tunaondoa mabroka, tunawafukuza makatel, ili kila mmoja wetu aweze kupata chakula kwa bei nafuu, na tuweshe sote kulisha familia zetu. Nyinyi mnanielewa, watu wa Rabai? Mnanielewa? Mimi nikiongea na nyinyi, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya nikiongea hapa. Ndio tumejenga reli,
tumeujenga hizi mabarabara, tumeunganisha stima, TTI. Mimi nawaambia yale, mimi nawaambia hapa, ajira ya hawa vijana, ya mambo yenu ya biashara na mambo ya kilimo, mimi si wazimu, mimi naelewa ile kitu mimi ninasema. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Rabai? Tumekubaliana? Mimi nataka nimalize, niwaulize ndugu zetu watu wa Rabai. Mimi niko na swali tatu peke yake nataka niwaulize. Mko tayari kunijibu? Maswali ngapi? Tatu peke yake. Yule mzee wa kitendawili anasema eti anataka kubadilisha katiba, aongeze vyeo ya viongozi kwanza. Sijui prime minister, assistant prime minister, deputy prime minister, sijui wabunge nini. Anasema anataka kuongeza kwanza mamlaka ya rais. Anataka kwanza aongeze mambo ya ombudsman na mambo mengine. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo ya viongozi na mamlaka ya viongozi, ama tungebadilisha uchumi kwanza tutafute ajira ya hawa vijana? Tubadilishe uchumi. Mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu, tuwaokoe kutoka na tuwaokoe kutoka mashaka, na tupange chakula, tuondoe aibu ya njaa. Tupange uchumi kwanza. Mnasema tupange katiba ama uchumi? Wale wanasema tupange, nione kwa mkono. Wale wanasema tupange uchumi kwanza. Jambo la pili, mimi niko na swali ya pili, saidia kujibu. Tumekuwa tukipanga uchumi kwa miaka 50, trickle down model, yani inapangwa kule juu, wale wanajulikana kule juu, wale wakubwa ati wadogo wangoje, pengine siku moja ikawafikia kwa sababu ya wale walio juu, huruma ya wale walio juu. Mumengojea hapa miaka 50 haijafika. Munataka tuendelee kupanga na juu? Safari hii tuanze na huku chini. Tuendelee kupanga na juu, hatujui itafika huku chini lini. Tubadilishe, tupindue. Safari hii tuanze na huku chini ndio tupange ajira ya wa vijana chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwa chini, bottom up, tuende up up, bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom. Mimi niko na swali moja ya mwisho, mtanisaidia kujibu? Swali ngapi? Moja ya mwisho. Sasa watu wa Rabai, si mnajua hii tuko nayo? Si mnajua mimi nashindana na bwana kitendawili na ule jamaa mwingine watermelon wa katikati, si ndio? Si bwana kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo mtu ya watermelon alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi katika taifa la Kenya? Na hii kazi, si mnajua ni kazi ya mashindano ya kazi, sio mashindano ya si ni mashindano ya kazi. Na kazi kila apimwa kwa kiasi ya kazi amefanya, si ni kweli? Hapa kiwa deputy president, panga tumejenga barabara kutoka Mariakani Kabamba, kutoka Mariakani mpaka Mavueni, kutoka mpaka kutoka kule afa mpaka imefika Marekebuni. Tumeweka daraja cho hapa stima, mlikuwa watu 1,050, leo nimefikisha watu 90,000. Mlikuwa na college moja peke yake
Kuna colleges tano tumejenga hapa ya TTI. Na wauliza watu wa Rabai, kazi ya wale mimi ninashindana na wao hapa Kilifi, kazi yao iko wapi? Kuna barabara yote bwana Kitendawili alipanga hapa ikajengwa? Kuna mambo ya stima hapa bwana Kitendawili amepanga ikajengwa? Yote amefanya TTI imejengwa? Mtu ameo ya prime minister hajafanya chochote. Saa hizi amefika miaka 80 ndio ataanza kujua kupanga. Mimi na kazi inaonekana hapa ni ya Kitendawili ama kazi ya inaonekana ya hasla? Kura zenu ni ya Kitendawili ya hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Mwisho, mimi nawasihi, sawa sawa, mimi nawasihi kama wa Kenya, musikubali tugawanywe. Kuna watu wa mea wanatuma kwa misingi ya kabila na dini na kijiji, na kwa sababu wamekosa mpango na wamekosa ajenda na wamekosa namna, sasa wanataka kutugawanya eti kila mtu tutengeneze chama ya kijiji. Nyinyi mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Na watu wa Rabai na watu wa Kilifi, wabunge hawa wazwa na huyu mama mekatilili wa 21st century Aisha Jumwa, pamoja na profesa wetu Owen Baya, pamoja na hawa mashujaa wengine Benjamin Tayari na mheshimiwa Mwashetani, na hawa wabunge wote wa Coast, wabunge 15 wameungana na wabunge 160 wa Kenya na wakatengeneza chama ya kitaifa ambayo Kenya wote yenye uwezo wa kupanga ajira ya hawa vijana, yenye uwezo wa kupanga biashara zenu na kilimo yenu, tuondoe njaa na umaskini Kenya. Chama ya UDA, mimi nawauliza nyinyi watu wa Rabai, jameni, muko tayari tuungane? Rabai muko tayari Masera muko tayari tuungane? Hebu nione wala anasema jameni, tuko tayari tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA harambee, harambee. Nikisema UDA tunasema kazi, UDA, UDA. Jameni, mnakubali tuungane watu wa Mazera? Mimi nilikuja hapa, kina mama pale soko wakanisaidia, wakaniambia niwasaidie nako yao. Mimi namwambia huyu Aisha Jumwa, kwa mapenzi ya Mungu atakuwa governor wetu Kilifi. Nataka nimwambie Aisha Jumwa, kwa ile soko 10 tutajenga katika Kilifi County, hii soko ya hapa Mazera ndio tutaweka milioni 500 kujenga soko mpya ya watu wa Mazera. Pale kina mama wako pale na wazee na wafanye biashara, pange mahali nzuri wataendesha biashara, tuwawekee parking kama ni gorofa tu chini, na tuko kwa 3-4 ili watu wote wanaofanya biashara hapa waweze kufanya biashara kwa mazingira ambayo inatoshana na biashara
watu ambao wanaelewa nini inaendelea katika taifa letu la Kenya. Vile tuliweka pesa ya kujenga shule ya jia hapa, na niliwaahidi tutaweka milioni 100 hata kama kuna matatizo, sababu yule mmempatia asimamie hiyo kazi amezembea kazini. Mimi nataka niwaambie soko yenu ya Zera, mahali pale huyu Kenga Mupe amesema hiyo soko tutawajengea mwaka ujao. Nyenye na sako ya hiyo mujipange kama sako ya soko, tutawapatia pesa ya serikali ya kufanya biashara hapo sokoni ili tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Yenye mnanielewa watu wa Mariakani? Watu wa Mazera mnanielewa? Watu wa Rabai mnanielewa? Mnakubali tutatembea pamoja? Hiyo ndio sababu tunataka kubadilisha Kenya yetu. Na mimi nawauliza, musikubali tena utapeli wa Tialala na Tibim na Ria na Kitendawili na Hekaya Sahabu Nuwasi. Tunataka kubadilisha Kenya hii kwa miradi na mipango ya maendeleo, ndio Kenya itaweza kubadilika. Tumekubaliana? Tumekubaliana Mazera? Tumekubaliana Rabai? Tutaungana kama Wakenya. Musikubali tugawanywe kwa vyama ya kabila. Kila sisi umoja ya taifa moja la Kenya. Umaskini haina kabila. Ukosefu wa kazi haina kabila. Matatizo hayana kabila. Na matatizo haya tunaweza kukabiliana nayo. Changamoto zote tunaweza kuzikabili kama tutaungana, kwa sababu umoja ni nguvu. Tumekubaliana jameni? Tutatembea pamoja? Rabai, tutatembea pamoja? Mimi nawapenda sana, na nawapenda sana, na wanawatakia heri.